نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم mapenzi watazamaji, karibuni sana katika Firdaus Media. Tuko ndani kabisa hapa tumkizidi kupata vipindi vyetu kama kawaida, na unapopata mtazamaji unapoangalia kwenye vipindi chetu kila siku. Leo tuna mgeni rasmi kabisa ambapo tuliweza kumpokea kwenye Firdaus Media, na si mwingine mtamfahamu hapo ni kiongozi wa ibada ya Hija, ni shekhe wetu mkubwa kabisa, Sheikh Jamal Swaleh. Mtazidi kumpata hapo. Kuna baadhi ya mambo mengi sana ataweza kumuuliza, maana tulimsumbuka sana kwa kuweza kumtafuta, lakini alhamdulillah rabbil alamin ameweza kufika kwenye ofisi zetu. Karibu sana Sheikh. Ya, ningependa wasalimu kwanza wapenzi watazamaji, alafu na mengine yataweza kufuata inshallah. Kwa wote wanaotufuata, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, na kwa wale wasio kwa Uislamu, habari ya leo. Naam. Naam, kama zilivyokumsikia hapo ndo kiongozi wetu huyo. Kwa kweli Sheikh, karibu sana, maana naona ni muda mrefu sana kabisa mlikuwa hampo nchini Burundi. Naona mmeweza kufika kwa usalama huku, na tungependa tu kufahamu huko ambapo mlikuwepo na mlikuwa na wagonjwa wetu, alhamdulillah pia na wenyewe tuko nao hapa, na tungependa tujue utaratibu wa mambo gisi kule alivyokuendeka, halafu na mengine tutaweza kuendelea inshallah. Kwa ufupi sana, alhamdulillah ni kwamba mahujaji wote wapo nyumbani, na hata wale wagonjwa tuliokuwa nao Addis Ababa pale, mashaallah nyumbani, mashaallah. Ni jambo la kumshukuru Allah, alhamdulillah rabbil alamin. Kwa nyepesi kitu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Na wengi nyumbani hapa nikikutana nao wananiambia, shekhe poleni sana, lakini mimi sisemi pole ile. Unaona ni kitu kizuri. Ibada nzuri, na hivyo unakuwa watu wamewekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupokelee. Amin. Tupokelee. Pole wanapeana, unaona dakika hii sasa hata watu ambao wana kundi la kusafirisha mzigo. Unaona mzigo. Sema mzigo labda madawa ya kulevya. Na yameshikwa uwanja wa ndege fulani. Peana pole pia. Kabisa. Pole, mzigo umekamatwa. Sisi tupeane nani hiyo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama kumwomba Mwenyezi Mungu atupokele inshallah. Asante sana. Naam, kama sisi tumeweza kumsikia kiongozi wetu alisema wale wagonjwa ambao walikuwa kiumwa sasa kwa sasa hivi wapo hapa na wapo salama kabisa, hamna tatizo lolote. Alhamdulillah wanaendelea vizuri. Naam, kama wapenzi watazamaji mnaweza kumsikia shekhe wetu wa ibada ya mahujaji, wanasikia wagonjwa wetu wapo salama alhamdulillah rabbil alamin. Na kiongozi wetu, na kule ambapo mlipo niweza kupata changamoto gani, alafu mengine afarmalizie. Changamoto ni nyingi, hatuwezi zieleza hapa tukamaliza. Naam. Ni nyingi, nadhani kutakuwa wakati mwafaka labda wa kuchukua ndani yake ibar au mazingatio ili yaweze kuwasaidia na wengine inshallah. Mashaallah. Na shekhe, ningependa kukuuliza ni mapya yapi ambayo umeweza kutuletea kwa siku yetu ya leo? Kwa siku ya leo, kile ambacho nitakuwa nimekuleteeni pia kuwaletea mahujaji wetu kwa ujumla ni taarifa. Mashaallah. Ni taarifa. Tuna kawaida kila baada ya kukamilisha ibada ya Hija, inshallah tunakusanyika na mahujaji sehemu. Mashaallah. Wanapata nasaha. Na hatimaye tunachangia kikombe cha uji. Unapata. Inshallah, hilo ndilo nimeleta leo. Tumeliandaa, liko vizuri sana. Tunakutana na mahujaji inshallah siku ya Jumamosi. Itakuwa tarehe 19 mwezi huu wa 8 kwenye ukumbi wa Markaz ya Kiislamu hapa Bujumbura. Inshallah asubuhi majira saa 2:30 asubuhi. Hivyo ndio kile ambacho nimeleta hapa, mahujaji wote inshallah waweze kuwa tumejumuika nao pale majira saa 2 asubuhi Jumamosi tarehe 19 inshallah. Ni kikao muhimu sana sana sana. Sawa na maandalizi yalivyo. Asante. Na mpenzi watazamaji, unaona umesikia kiongozi wetu wa mahujaji, lakini leo kabisa ametuletea mambo mazuri sana. Na ningependa kufahamisha mpenzi mtazamaji ambao mnatufuatilia hapo, naona kama kiongozi wetu kabisa ametuletea mambo mazuri, na nani anataka aone siku ya siku kitu ambacho kitafanyika, takrima ambayo imeandaliwa kwa ajili ya mahujaji.
siku ya Jumamosi utakuwepo pale na Firdaus Media wakishirikiana na Jamaa Islam TV. Bila shaka utakuwepo pale kwenye ukumbi wa markazi, utakuwepo ni asubuhi kabisa. Karibuni sana ili muweze kupata raha kama ipatavyo. Asubuhi majira saa 2:30 tarehe 19 Jumamosi inshallah. Wake kwa waume katika mahujaji wote. Naam. Tutafarijika kama hatokosa mtu inshallah katika mahujaji. Naam inshallah. Sawa pezo watazamaji, mmeweza kumsikia kiongozi wa mahujaji kama amewaandalia takrima. Kwa kweli mpenzi watazamaji, msikose kufika na muweze kupata kile ambacho kiongozi aliweza kuwatarishia ili kuweza kuchangia kwa pamoja, kufurahi, kukumbushana yale na yale na muda mrefu sana ambapo watu wagonjwa wetu ambao walikuwa wako kule. Sasa ndo mda fursa kubwa sana ambao mtakuja kuonania huko kule kwenye ukumbi mkubwa wa markaz. Na mshekhe, kwa kweli tunashukuru sana kwa kuona umeweza kufika hapa kwenye ofisi zetu. Labda kuna la ziada ambao unaweza kufikisha? Hapana, kwa kweli la ziada kwa sasa sina. Nashukuru tu kwa mapokezi yenu mazuri. Nikizidi kusitiza lile mahujaji wetu kwa ujumla wa mwaka huu wa 2023. Kama hakutokuwa hudhuru wa nguvu, inshallah wake kwa waume waweze kuhudhuria. Hata wale ambao wapo nchi jirani, kuna hajati wetu dada yupo hapo Uvira RDC anatufuata. Mashallah. Aweze kuvuka mara moja kufika. Labda ambao wale wa tayari wamekwenda kwenye shughuli zao mbali kule, kuna kaka Sudi ambaye yuko Dubai kule na mkewe. Na watatufuata kwenye runinga hizi za kwenu. Kuna dada yetu hajati maarusi tayari ameondoka na kwenda nyumbani kwake Uingereza kule. Watatufuata kwenye kazi ambayo mnaifanya nzuri. Na kwa hiyo kwa wale ambao tunao hapa na wapo hapa karibu, inshallah wajitahidi tukutane pale, na saha zitakuwa nzuri sana za kidini, zinaweza kuwasaidia namna gani wanabeba ibada yao. Na shukrani kiongozi, naona mambo ni mazuri sana ambayo umetuandalia. Nipende tutoa shukrani ya dhati sana kabisa kuweza kufika kwenye ofisi zetu hizi na kuweza kutufikishia hali ambayo tulikuwa hatujui, sasa tumehajua. Naam, tunashukuru sana kiongozi. Allah kuhifadhi, Allah azidi kupa umri mrefu na kuendelea na maradhi na kuepushe na kila baya lolote yale. Na nipenda tu kukumbusha tu ndugu yangu hapo ulipo unatufuatilia, usahau kutufuatilia kwenye YouTube, kwenye Instagram zetu na Twitter na kadhalika, na usahau kusubscribe hapo. Unaweza kutumia ndugu jamaa na marafiki, useme kwamba kuna siku ambapo imeandaliwa kwa ajili ya mahujaji, na usisahau kuambia ndugu jamaa na marafiki. Naam shekhe, tunashukuru sana na mkaribu tena, na asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante. Naam.